ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Tuko hapa Jakaranda kama watu wa UDA. Kitu ya kwanza tungependa kujulisha wanabunge ya kwamba Rais wetu William Samoei Ruto yuko nje, na Rais wetu ameenda kule Italy, Rome kikazi, na pia Rais ameenda kule nje kututafutia my investors wakuje wa invest hapa Kenya. Tena akipata ka opportunity huko atafanya vile anafanyanga, akuje aweke kwa gazeti, sisi kama wa Kenya vijana tu apply tupate kazi, watu wapate ajira. Hii inchi yetu tuko na changamoto mbili, 1-2-3, na Rais wetu ako committed kutusaidia sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Si mara ya kwanza tumeona Rais akitoka nje. Rais tangu achukue hii uongozi, Rais amekuwa mtu wa kujituma sana. Kila mwezi ilikuwa Rais, hata kwa wiki Rais alikuwa anaweza toka mara 4 mama mara 3, na ni kwa ajili yetu sisi watu wa Kenya. Na Rais wetu saa hii tukiongea, Rais amepambana mpaka ile opportunity amepata kidogo, tena hii wakora watu wazimio wanapiga vita kidogo, anang'ang'ana akipata opportunities kule nje atusaidie sisi kama wananchi. Watu wazimio watatu wawili wanapanga njama, wanatupiga vita. Eti pereka hii kotini, sijui fanya hivi, sijui nini, tufanye hivi, sijui tuende hii, ndio hii project ishe. Kama saa hii tukiongea, hii mambo ya affordable housing, sijui wengine wanaenda kotini wanastopisha. Na nimeona hata leader ya opposition, ile leader ya Azimio, Raila Odinga, tena jana anarudi anasema eti kwamba sisi, hata sisi tunaunga mkono hii mambo ya affordable housing. Sasa, mbona unajua hii watu wanachezea watu akili? Mbona anasema ana support, ni yeye tu bado anatenda, anaweka kinaukia mtata kando nyuma ya curtain, anawaambia chukua hii pereka hii kotini, chukua hii pereka hii kotini. Sasa wamestopisha. Sasa hii ni kina nani wamelose? Ni sisi watu wa Kenya ndio tumepoteza. Ni wananchi wa Kenya, ordinary citizen, ndio wamelose. Rais William Ruto hajakosa kitu. Yeye ako state house, ako na mali yake ya kutosha, anakula. Yeye ndio rais. Yeye hajapoteza chochote. Sisi wa Kenya, sisi wana youth, wale walikuwa wanafanya kazi kule, sasa wataenda wapi? Wale walikuwa wanaunga stima kule, wataenda wapi? Sasa mimi nataka niambie watu wa Jamhuri ya Kenya, sana sana wale wanatumika na Azimio kwamba eti wa sabotage serikali ya William Samoei Ruto. Hakuna mahali Rais kumika. Hakuna kitu yeyote amelose. Hakuna hata moja. Rais afanyi kazi. Rais ako na njama mzuri na sisi kama watu wa Kenya. Watu wapee Rais nafasi afanye kazi. Ama namna gani wananchi? Hakuna mahali watu wapee Rais nafasi afanye kazi. Hii kelele ya kila siku, sijui nini, sijui sijui nini, tunaenda maandamano, sijui nini. Sasa saa hii wameshindwa kuenda maandamano, wameshindwa wajifiche wapi. Hata mimi Mkenya wameshindwa. Saa hii tena anaenda Mombasa anasema anaunga affordable housing. Juzi yeye ndiye anasema sijui hii affordable housing, sisi kama wa Kenya usikate mshahara ya watu. Tena jana anaenda anasema ana support affordable housing. Na mtu mjinga kama hii unapata watu wanamfuata. Iko watu wengine unaona wanamfuata. Yeye ni mtu amepigania taifa la Kenya. Hiyo ni kiongozi ambaye unaishi kwa sababu Raila. Nani hao tu tumeona hata kule Western. Raila baba mjinga. Kule maeneo ya Western. Tumeona mzee wa miaka mingi ndiye anajitokeza anasema kwamba wako na njama sahihi ya kuunganisha watu wa Western. Mimi nataka niwaambie, alizaliwa Western, amelelewa Western, amepata kazi kubwa. Sasa hii yeye ndio secretary ya koti ya wafanyikazi wote. Na amezeeka. Ndio saa hii anasema eti anataka aunganishe watu ya Western. Inchi mbili, mtu inchi mbili. Ni waongo na nyinyi ni wakora. Mtu inchi mbili. Inatoshana na msumari. Ndio anasema kwamba eti anataka aunganishe watu wa Western. Kwani hii muda yote hakujua watu wa Western inafaa waunganishwe? Atuoli endelea hivyo. Yeye anataka aunganishe Western. Wawache wivu. Wanaona kuna kijana mshap.
Yeah. Anaitwa Cleophas Malala. Amejitokeza. Hao ndio huyo ndio amefanya hata kina Mudavadi wako kwa serikali sasa hivi. Wanaona picha eti huyu kijana tukimwachilia hivi atakuja atushinde. Hakuna. Atakuja tu overtake. Sisi tumekaa miaka mingi na hatujafika mahali amefika. Mm. Na yeye bado ni kijana, hajafikisha hata 35 years. Na tunaona anakuja hivi, anashine hivi. Ako na bendera sasa hivi. Yeye ndio secretary general. Sasa ukimwachia nafasi tunaona huu kijana atakuja tupite. Waache wivu. Kwani wanaona Cleophas Malala anajaribu kuunganisha Western. Wewe ni muongo. Mimi sijai sikia hata Francis Atwoli Super Cup. Sijai sikia. Hakuna. Lakini nimesikia Cleophas Malala Super Cup. Hakuna. Ile iliunganisha jamii zote za Western. Vihiga, Kakamega, Busia na Bungoma yote na Kakamega. Hizo hizo makundi zote Cleophas Malala alisponsor na aka empower wa youth wote wa kule kwa Super Cup. Hiyo ndio viongozi. Ule hiyo ndio viongozi anatambua vijana. Na sisi kama vijana tunasimama nyuma ya Cleophas Malala. Sisi kama vijana tuna support Malala. Malala ndio kingpin ya Western. No. Hii watu wanaonea Malala sisi kama vijana hatuza kubali. Eti mbona hii miaka yote Atwoli hajai sema eti anataka aunganishe watu wa Western. Saa hii ndiye anasema eti anataka aunganishe watu wa Western akiona Cleophas Malala anaunganisha. Kwani huyu Malala wanamuonea vipi nini? Kwani sasa hii bendera ndiye inawauma? Watu waache wakiona sisi vijana kama tunainuka waachane na sisi. Malala kama angekuwa mwanaume. Na hii serikali ni ya vijana. Angetoa picha na hii serikali ya William Ruto ni ya vijana. Ukianzia rais ni kijana. Naibu ni kijana. Hii serikali ni ya vijana na ndio maana His Excellency William Samoei Ruto aliona Cleophas Malala ako na strength. Hakuna kitu. Ako na hiyo capability ya kukua secretary general na ana mentor. Na namenda siku moja Malala pia atakuja kukua kiongozi mkubwa hichi. Siku moja 2032. Sasa hii watu wanapanga njama eti sijui nini wanafikiria ndio wa distrap. Malala achieve dream yake. Sisi kama vijana tutakubali hiyo maneno. Na tunaambia Francis Atwoli, wewe wachana na Cleophas Malala. Hiyo vita ndogo ndogo sisi kama vijana tutakubali. Sisi ndio tutasimama na Cleophas Malala. Hii sio serikali ya wazee. Hii serikali ya sahi inataka watu wako na akili ya sahi. Wale watu sharp. Sio ile akili ya wazee. Ona akili ya wazee Kenya imetufanyia miaka mingi. Mara maandamano. Mara sijui nini. Hii Kenya unataka kuweza unataka kuanza hii maeneo ya Western ndio imekuwa inafanyika kule Nyanza. Eti kiongozi akiinuka kichwa anafanyiwa hivi. Mtu akiinuka kichwa unagongwa kichwa. Kiongozi akijitokeza hivi unapigwa. Sisi hatutakubali. Na sio kupigwa kwa sababu ya kutofanya kazi. Hii unapigwa juu ya self interest. Kuna viongozi wanajiona hao ndio uchupavu. Yes. Hao ndio wako na uwezo ya kukua kiongozi. Ukiangalia msale hawataki kuangalia vijana kama sisi. Na Malala tunaona Malala kwa rais amemshikilia na anakuja kuwe kama kiongozi mkubwa Kenya hii. Hao watu wa Simiyu watatuletea mambo yao. Waende huko waandamane na waachane na rais wetu wafanye kazi. Kuna rais mgani? Huyo ni mwenye aliingia na pesa. Tena tunaona mbunge mwingine kule Western wanapanga jama. Na ni hii kitu ni kama hivi watu wanaonea Cleophas with. Hakuna mambo eti yeye tena ndiye amejitokeza anasema kwamba eti Cleophas Malala ndio sijui amefanya nini kwa CDF, sijui audit imefanywa, sijui nini. Kwani audit imefanywa jana? Mbona inafanywa sasa hivi Cleophas Malala akiwa secretary general? Mbona inafanywa Cleophas akiwa CS? Kwani hii bendera inauma watu sana? Mimi nataka niambie viongozi wa Western. Malala kitu mmeanza ndio ilianza ilikuwa kule Nyanza na tumemaliza. Sasa hivi unaona tangu tumalize tuko na viongozi Nyanza. Tuko na Eliud Owalo, tuko na Raymond Omolo, tuko na Eddie Kanyanga, tuko na Odoyo Owedi. Tuko na government spokesman Charles Owino. Tuko na huyu anafanyaka upasuaji hii ya mtu ya serikali anaitwa nani hii ya kufanya upasuaji hii ya serikali hii ni Mjaluo. Sasa viongozi wamejitokeza. Hiyo wakati hakungekuwa na kiongozi yote angeweza kufika kwa serikali. Na hiyo ndio watu akina Atwoli wameanza kule Western. Eti wanaona Cleophas Malala kichwa yake inachomoka.
anataka anaenda kukua mtu mkubwa Kenya hii, wanataka kupiga dream yake asitoboe. Sisi kama vijana tunawaambia hakuna, tutafanya vile tunaweza tukiongozwa na William Samoei Ruto. Na sisi kama chama cha UDA tuko nyuma ya Secretary General Cleophas Malala. Hakuna, na sisi hata mfanye nini, hata mpige kelele, hata nyinyi wewe mbunge huyo wa Western, sitaki kutaja jina yako hapa. Tunakujua. Wewe unata, umeanza kupiga Cleophas Malala vita juu unaona umemshinda miaka na amekupita. Sasa hakuna. Unataka umpige vita, sijui mara aliweka sijui nani kwa kazi, sijui aliajivu sijui nani. Kwani saa hii ndio unasema mbona hukusema huyo wakati? Sisi tunakuambia wewe mtu ya kimilili. Wewe wachana na Cleophas Malala. Sisi kama vijana tuko nyuma ya Cleophas Malala. Hakuna. Na hata mfanye nini, amuta tu distract. Sisi serikali ni ya vijana, muachie sisi kama vijana na mtaona mahali tunapeleka hii nchi tukiongozwa na William Samoei Ruto. Asante ni sana. You will never be a leader and you never be a leader. Ai, nani? Uki object ni sawa, lakini kidogo usiongee kama unaimba. Ni kama unaona mtu akiwa kwa chacha. Unaweza object just for less than a minute. Then you give kivyangu because Uwezi object ni kama wewe ndio uko na microphone sasa. Unaona inashinda hata sauti ya. Unaona vile ngine tunafanyanga na nani? Na hata Eva. Ila utulie tu na mama. Anapiga kidogo, anarudi anaacha. Anapiga point. Unapinga point za huyu. Sasa unafika ni kama kocha chuna. Wewe mimi usinipinge. Mimi hata sitataka usicha. Unajua una object na point, lakini una object in some few in just less than a minute. Uko sawa? Ngoje basi. Nani? Dakika moja, Deno. Unataka Nuru atokanga tajibu kwa object pia. Deno, usitaje jina yake. Unaona vile nimesema ule mbunge. Hata siko huko. Lakini wewe umeshapatikana, mimi nilimwona patikana. Lakini at least hajamention. Hajamention jina. Lakini ameshajua. Kesho anaweza kuita mali, you never know. Yes. Ah, jamaa bado tuko nao tunawatafuta. Asante sana. Kwa majina naitwa Deni.